Nataka nifanye na mimi kidogo, nyinyi mnaita kufresh. Kwetu tunaita kubip. Kabla hajapanda ustadhi Tito. Nyinyi sema flash ni flashie. Kule tunaita kubip. Yaani mtu unapiga simu iko kwenye kucha. Ikilia tunchwinchwi umekata ili hela yako 200 isiishe. Nani yuko hapo? Hebu mpe ndoro kwanza dakika 2. Anayo. Mpe ndoro. Ndoro chukua maiki, habari yako? Salama. Nashukuru Mungu amenisaidia. Anakusaidia ndoro eh? Umeenda kanisani leo? Leo nimekuwa kanisani. Kanisa gani unashiriki? Sasa nilikuwa mimi naomba, mimi huwastaki matatizo, mimi naitwa mzee wa maswali. Naomba dakika moja tu kwa sababu kuna mtu anataka kupanda hapa aonyeshe mambo. Naomba moja tu. Iko aya kwenye Biblia Yesu alishawahi kuingia kanisani. Kama hakuna usipoteze muda. Useme tu bana aya hiyo wallahi. Hata unaweza kuapa Kiislamu. Wallahi wa billahi wa talahi aya hiyo hamna, ila mimi nafanya kusudi. Sasa nataka nikuulize. Iko aya toka mwanzo, from Genesis to Revelation. Kuna aya hata siku moja Yesu aliwahi kuingia kanisani? Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Aliingia. Hebu chukua, unasemaje? Aliingia. Aliingia eh? Ngoja kwanza. Hebu subiri kwanza, twende taratibu. Mimi kwa ujuzi wangu wa kuhubiri, Yerusalemu si kanisa, Yerusalemu ni nchi. Ukisema Yerusalemu ni kanisa, hata Wakristo wenzio watakuona ni mtu wa ajabu. Tena Allah kwa maneno ya Yesu analalamika, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii, nimetaka kuwakusanya hawa kama vifaranga, lakini ninawaacha ukiwa. Maneno hayo kayasema Yesu akuyasema? Kayasema. Kayasema eh? Yeah. Kasema Yerusalemu, Yerusalemu inaua nini? Ngoja kwanza. Ngoja, mimi sitaki matatizo. Wewe jibu unavyokuja. Mimi situmii Biblia. Biblia unayo wewe. Mimi nataka nisome na wewe ukonfirm. Sasa ninachotaka kukuambia. Wallahi. Wabilahi. Watalahi. Ukipata andiko Yesu kaingia kanisani. Wacha kuingia. Akachungulia kwenye nyumba inayoitwa kanisa. Basi mimi unanibatiza leo. Toa hiyo haya. Chukua tenda hiyo. Aya basi, aya aya. Aya basi. Ngoja. Tumemaliza sasa. Tumemaliza. Sasa ndoro. Mama na mtoto, nani mkubwa? Mama. Kwa nini awe mkubwa? Kwa maumbile yeye amemleta mtoto. Ni kweli. Safi kabisa. Yesu na Mariamu, nani mtoto? Kwa Yesu mtoto. Yesu ni mtoto kwa nani? Kwa Mariamu. Kwa Mariamu. Kwa hiyo Yesu kazaliwa na nani? Na Mariamu. Na Mariamu. Mimi mbona sina matatizo? Sasa swali langu la mwisho. Kabla, wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu wa Mariamu wakati kambeba Yesu alikuwa ni nani? Hebu jibu swali langu kwanza. Nasema hivi. Wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, yule Mariamu wakati Yesu yuko tumboni, lile tumbo lilikuwa linaitwaje? Ni mimba. Ni mimba. Mimba hiyo ya nani? Mimba ile ya Yesu. Yuko tumboni kwa nani? Kwa Mariamu. Sasa swali langu. Wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu wa Mariamu alikuwa ni nani? Kwanza jibu, tunamalizana haraka haraka. Wewe si ndoro, wewe ni jibu, alafu tumalizane. Wakati Yesu, amna kucheka, wakati Yesu yuko tumboni, kambeba, kabebwa na Mariamu, sawa? Sasa mimi naulizia, huyu Mariamu wakati kambeba Yesu,
Mariamu Mungu wake alikuwa nani? Jibu tu in short. Hilo ni jambo la kutanisha. Hilo ni jambo la kutanisha sana. Lakini hata hivyo kuna majibu yake. Majibu pole pole ili pate majibu sawa. Haya basi tumemaliza. Haya tumemaliza sasa. La mwisho sasa. La mwisho. Yesu alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke? Alikuwa mwanaume. Na mwanaume huwa anaumbwa na nani? Anaumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa kuwa ni mwanaume aliumbwa na nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa sio nani? Kwa nimekuambia mabaya. Wewe mimi nilikuambia mabaya. Mimi naongeaga maneno mabaya. Huyu jamaa vipi huyu? Mimi naongeaga maneno mayo maneno mazuri. Wewe ulikuwa uyajui wewe. Wewe vipi? Haya la mwisho sasa. La mwisho Tito ataka kupanda, akishamaliza Tito tunakwenda mimi na wewe. Sawa? Ndio. Haya niambie sasa. Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani? Mwanadamu anakufa. Mwanadamu anakufa, safi kabisa. Kwa hiyo kati ya Mungu na binadamu anayekufa ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mtu kafa anakuwa nani? Mwanadamu. Sio nani? Mungu. Safi. Yesu alikufa. Alikufa. Kwa hiyo sio nani? Tulia. Kati ya binadamu na Mungu anayeua nani? Mungu ndio anayemuua nani? Mwanadamu. Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu aliuawa wapi? Pale msalabani, kwa hiyo alikufa, alikata roho. Kwa hiyo aliuawa na nani? Na Mungu. Kwa kuwa aliuawa na Mungu, yeye anakuwa sio nani? Hujasikia? Najua hujasikia, ndio maana ufanya najua hujasikia. Haya, utasikia vizuri. Sasa la mwisho sasa. Naomba tusaidiane. Mimi na wewe. Sawa? Wewe umetahiriwa? Mimi umetahiriwa, Kabisa? Yesu alitahiriwa? Alitahiriwa, sawa. Sasa kati ya Mungu na binadamu anaotahiriwa nani? Binadamu anatahiriwa. Kwa kuwa Yesu alitahiriwa, anakuwa nani? Ni sawa. Haya tumemaliza. Hiyo maneno ni sawa. Sasa kabla ya kuendelea sasa. Unajua Dar es Salaam sasa hivi kule wanaongoza dini vijana wadogo wadogo wamesoma kweli. Wanapiga Qur'ani kichwani, aya na Biblia. Kabisa. Alafu vile vile hapo natoa tenda kabisa hapo. Kama kuna mtu anasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu akae kwenye kiti hapo. Tusalimiane baadaye. Vile vile nimefuatana hapa na kijana wenu jana, yeye alikuwepo hapa, anaitwa Ustadhi Tito. Huyu alikuwa ni kafiri wa kutupa na aliwahi kuitwa mtume. Inna lillahi. Ndugu zetu ndio makanisa. Angalieni nyie kina mama nyie. Angalieni ma TV huko. Nyie kina baba angalieni ma TV, unaambiwa kuna Reverend Mtume Otieno bin Otieno, mtume yuko Kenya. Mungu anaweza kuleta mtume Kenya? Nani kasema habari hizo? Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 33:40 Allah anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyin. Kwa hiyo ukiona mtu anajitangaza mtume Kenya, jua huyo mtume feki, mtume njaa. Tuelewane vizuri hapa, tunaenda kwa evidence, tunaenda kwa ushahidi. Kwa hiyo inshallah atainuka, atawasalimieni Ustadhi Tito.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kijana mdogo alikuwa mtume. Anasema alikuwa mtume na nabii. Na alikuwa yeye akikwambia kitu hamna kubisha. Ukibisha na kupiga zambi, ukiongeza tena zambi ya mwaka. Fanya mchezo wewe. Watu wanapeana zambi humu makanisani humu. Mtu anapeana zambi. Wewe msikitini humu mtu unaweza kumpa zambi. Wewe shehe unaweza kunipa mimi zambi na msikiti unaacha. Unakwenda huko kwenu huko kama Msambweni unaenda kutafuta msikiti. Waislamu wapeani zambi. Zambi utapewa na Allah ukimkosea Allah. Sio binadamu wenzio anakupa zambi. Alafu anakupa zambi anakuambia njoo wiki ijayo utakusamehe. Unapiga magoti anamwambia nimeiba kuku, nimemzini mtu, nimefanyeje? Alafu akwambia nimekusamehe zambi kama Mungu alivyoniamrisha. Inna lillahi. Kuna mtu anataka kufanyeje? Yuko wapi? Yuko wapi? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar wa lillahi alhamdu. Allahu Akbar wa lillahi alhamdu. Katika neema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye madhambi anaposilimu mtu basi saile wewe muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu mbingu inakuwa wazi na Mwenyezi Mungu anapokea toba. Mpe mike. Unaitwa nani jina lako? Anayo. Chukua mike kaka. Jina lako nani? Salamu kabumu mtu Amani. Amani, unataka kusilimu sio? Ulikuwa dhehebu gani wewe? Ulikuwa Mkristo. Mkristo. Kanisa gani ulikuwa na shiriki? Pevat. Unasikia majina ya Ulaya Ulaya. Wewe ushawahi kusikia kanisa linaitwa Otieno? Unalisikia wapi? Majina ya Ulaya Ulaya tu. Evangelist msijui nini. David Pev Church. Ulaya Ulaya huko. Naam. Sasa ndugu yangu, unaingia kwenye Uislamu, utanifuatisha mimi ninavyosema. Sema bismi. Lahi Rahmani Rahim. Ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo. Sema nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, bali yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Takbiri. Waislamu, Waislamu inapigwa takbiri, yani wewe yani wala taarifa huna. Ukipigwa takbiri unanyosha mkono. Hii mikono siku ya kiyama itaulizwa. Katika wewe mkono duniani ulikuwa unafanya kazi gani? Mmoja utamwambia Allah katika kukusabii wewe Allah ulipokuwa ukitajwa, basi Allah nilikuwa nainua mimi mkono kukusabii. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kaka yangu jina lako nimelisikia. Sasa hivi kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Abdul Malik, Abdul Majid, kuna Habib, Yasin, Muhammad, Rashid, Yasin. Bwana kuna Nuhu, Adam, Muhammad. Bwana unachagua jina gani wewe? Rajab. Takbir. Wallahi Rajab ni mwezi uliyepita. Mwezi mmoja kabla ya Ramadhani. Inshallah. Rashid, amechagua Rashid, Inshallah. Sasa ndugu yangu, umeingia katika Uislamu. Hapa hamna kubatizwa. Hamna kuzamishana katika maji. Mpango huo hakuna. Hamna sijui uvae suti. Hamna. Hakuna kabisa. Kule Mbeya kuna mtu mmoja aliingia kwenye, alitaka kubatizwa, akapeleka kwenye mto. Kuna mto mmoja unaitwa mto Songwe. Ule mto una mamba wengi sana.
Basi alipelekwa kwenda kubatizwa. Sasa mchungaji akawa amesimama nje, yule anayebatizwa yuko ndani. Sasa anadidimizwa na kubatiza kwa jina la Baba Njombwi, akamtoa na la Mwana Njombwi, ile na la Roho Mtakatifu, ile kutoka hivi katoka na shati mamba kamvuta mtu. Sasa kwenye Uislamu hiyo hamna. Hapa unatoa shahada mbili tu. Mwenyezi Mungu ameshakusamea. Inshallah tunakuombea dua wewe na sisi, Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu. Tuseme amin. Aya. Unayo wewe? Aya, gari ya shei. Aya, Waislamu takbiri. Hebu tujiwane hapa. Tujiwane kabisa. Nani na nani anaomba Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa rehema zake? Mkono juu. Tunataka kujuana hapa. Tuteremshe mpaka watoto. Haya, tuteremshe. Sasa Waislamu, wakati inapigwa tangazo, kuna mtu mmoja kule alikuwa anashangilia, kavaa shati jekundu. Sasa nataka kumsabai kwa dakika moja. Mnasemaje? Wangapi wanasema ni msabai? Mkono juu. Haya, tuteremshe. Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Jina lako? Asante ndugu yangu Masinge. Au nimesikia hapa anakuita babu. Hebu sikiliza. Nakusikia. Hebu angalia jamaa. Mimi nimemuuliza jina we. Wanakuita babu. Ndio mimi nimemuuliza ananiita nani. Nakuuliza we jina gani unaitwa? Asante. Waamuzi 13:18 msomaji. Hebu chukua maiki. Chukua maiki. Swaba. 38:3 Ayubu. Jifunge. Jifunge kiuno kama mwanamume. Safi. Maana nitakuuliza neno. Ehe, nalo utaniambia. Biblia inasema ukiwa mwanamume ukiulizwa unajibu. Sasa nijue sifa ya wanaume unayo. Jina lako? Mpe maiki. Bazinge, unanita. Chukua maiki. Simemwona pale. Hamna kitu. Katika watu duniani wanayeniogopa yule mtoto. Katika watu wanayeniogopa yule. Wewe si ulikuwa katakata viuno hapo? Haya, mimi nakuuliza. Haya, mpe maiki sasa. Mpe maiki. Anayo. Haya, mpe sasa. Haya, sikiliza sasa swali. Haya, niulize mimi swali sasa. Maana wewe maswali yangu umeshindwa nimekuuliza jina tu hujajibu. Haya, niulize mimi. Mazinge, naomba unisikilize. Hapa watu wamekuja kupata elimu. Wewe unaniuliza jina. Lakini kabla ya mimi nishakutana na wewe mla leo, nilikupa jina langu na ukafunga mwadhara huku nipa tena. Hebu mpe mike huyo, mpe huyo mike. Ni kweli. Adhana iko kule, ikitolewa hapa tuta ile iko mbali. Nasema hivi, ni kweli mla leo ulinipa jina lako, lakini mimi ni binadamu. Nilisahau kama alivyosahau Yesu. Maana Yesu ni Mungu, lakini alisahau kwamba wanayekufa ni wanadamu. Kaanza kufa yeye kabla wanadamu, na yeye alisahau. Sasa hiyo kusahau ni kitu cha kawaida. Kusahau ni kitu cha kawaida. Waislamu, sasa hivi ni muda wa swala. Na kuombeni kina mama wote na wazee wote mliokuja kwenye tiba, kila aliyepata kadi kesho aje na kadi yake. Tunaendelea na tiba kama tulivyopanga, tuseme inshallah. Na wale ambao watakuja kesho wapya, basi wakija wataniona mimi ili tuweze kuwapa taratibu. Kila anayempenda Mungu achochomae chini. Nataka wale wanayempenda shetani ndio wasimame. Kila anayempenda Mungu achochomae chini, tuombe dua. Wewe kama unampenda ibilisi, lakini kwa yule ambaye hana matatizo, basi na yeye afanye ibada ya Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كيشو يتفقوا صومو تشارج على فكيشو تتقوا مصاري وكريستو تو نورو فاموجا نابنزيه na kesho mimi naweka ahadi mkinijibu maswali yangu wallahi dini ya Uislamu naacha kesho jitahidini kama mtaweza inshallah kama mtaweza rabbana atina fi dunya hasana amin wa fil akhirati hasana amin wa kina adhaban nar amin wa kina adhaban dayn amin wa kina adhaban kabr amin ya rabbi mwenyezi Mungu tunakuomba amin waja wako tunaipigania dini yako amin kila aliyehudhuria hapa akasikiliza amin tunakuomba ya rabbi umlipe siku ya kiyama amin na sisi tuliyesema utulipe siku ya kiyama amin kila mwenye matatizo ya rabbi umsamehe matatizo yake amin mwenye maradhi ya rabbi umuondolee maradhi yake amin وعفونا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على عقاب الكافرين امين رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على حياء منهم واموات برحمتك الرحمة الرحمين وصلي اللهم على سيدنا خلقي محمد نبي امي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله.